Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi. Sawa, soma maelezo ya ubeti huu katika albahth. Soma albahth. يشبه البحتري مملوحه بالبحر في الجود والسماح، وينصح للناس أن يقتربوا منه ليبتعدوا من الفقر. نعم فكاب. أنا سيما البحتري أنا مفننش يولم سفي وواكي يولم سف ومنفننش نبهاري كاتيكا وكريم نوتكوفو نأنا ونسيهي واتو wamkaribie, ayaktaribu minhu, wamkaribie. Kwa nini? Liyabtaidu min alfaqri, ili wakae mbali na ufakiri. Twende ushasoma walailin, kama nakwenda kwa Mrul Qais ule wa pili, alafu tutaenda hapo kidogo, msitoke, tutakwenda utaratibu huu. Walailin, na huenda ukawa usiku, ndio ile wa uruba, ليل وربا اي وربا ربا ليل وين اسيكو كاوا كموج البحر لكما مويم بي بحاري ارخى صدوله وليو لترمشا بازيا لك اسيكو مترمشا بازيا لك علي جو يانغو ارخى صدوله اي اسدل حجبه او حجابه علي جويان بأنواع الهموم وأين بالي بالي زمتاتيزو ليبتلي إلي ونجاريبو ليبتلي إلي ونجاريبو وسيكو لكما ما بين بيا بهاري ومترمشا بزيا لاكي جويان وأين بالي بالي يا هموم إلي وباتكون يجاريبو ميمي. أنا سماجي هابو يشبه امرؤ القيس يشبه امرؤ القيس الليل في ظلامه وهوله بموج البحر، وأن هذا الليل أرخى حجبه عليه مصحوبة بالهموم والأحزان ليختبر صبره وقوة احتماله. إيه أنا سمع امرؤ القيس أنا فناني أنا وفناني شوسيك في ظلامه كتك إزلاك وهوله نفتشو فيك بموج البحر نمبين بي بحاري، وأن هذا الليل أرخى حجبه عليه نقوم بوسكه ومترمش بزي زاكي وياك مصحوبة بالهموم والأحزان. هل يكون إذن يكسه بيانا نهموم لحزن متتيزو لحزن ليختبر صبره وقوة احتماله إلي إبتكم جاريبو وسكم جاريبو يهي سبراياك إبتكم جاريبو سبراياك na nguvu za kuvumilia kwake, yeye atavumilia. Idha taamalta wajha shabahi fi kulli wahidin min hadhaini tashbihain raaita annahu sifatun aw sifatun ishtarakat baina shay'ain laysa ghayru hiya huna ishtirakul mamduhi wal bahri fi sifatil jud wa ishtirakul layli wa mawjil bahri fi sifatain huma adh-dhulmatu war-raw'a wa yusamma wajhu shabahi idha kana kadhalika mufrada وكونه مفردا لا يمنع من تعدد الصفات المشتركه ويسمى التشبيه الذي يكون وجه الشبه فيه كذلك تشبيها غير تمثيل. ايه سسحاب انسما واذا تاملت وجه الشبه في كل واحد من هذين التشبيهين utakapozingatia وجه الشبه katika kila moja miongoni mwa hizi beti mbili tashbihi mbili رايت انه صفه utaona huwa وجه الشبه ni sifa au sifatun au ni sifa nyingi sifa moja au sifa nyingi ishtarakat baina shay'ain laysa ghayr sifa nyingi zilizoshirikiana kati ya vitu viwili na hapana zaidi ya hapo na si vingine. Utaona ukitazama kwa umakini utaona katika zita shibi mbili una sifa moja au zaidi ya sifa moja zimeshirikiana ndani yake katika wajhu shabahi sio na si vingine. Hiya huna ishtiraku almamduhi walbahri fi sifati aljudi, hiyo sifa hiyo hapa katika ubeti wa kwanza walbuhtuni ni kushirikiana kati ya yule mamduhi mwenye kusifiwa na bahari ambayo yenye kufananiziwa katika sifa ya ukarimu. Huyu mamduhi wake ni mkarimu
kama ilivyokuwa bahari na ina ukarimu. Washtiraku al-layli wa mawji al-bahri fi sifatayn, na kushirikiana usiku na bahari katika sifa mbili, huma adh-dhulma war-raw'a, nazo ni sifa za giza na hofu. Wa yusamma wajhu shabahi idha kana kadhalika mufrada. Wajhu shabahi ukiwa hivyo unaitwa mufrad. Kwa zingatia, kuna wajhu shabahi unaitwa mufrad ikiwa ni sifa moja au sifa mbili au tatu na kuendelea, si sura, ni sifa moja moja, eh? Inaitwa mufrad. Wa kaunuhu mufradan la yamna'u min ta'addud as-sifat al-mushtarika au mushta'a as-sifat al-mushtaraka, na kuwa ni mufrad hakuzuii kuwa nyingi zile sifa zenye kushirikiana. Wa yusamma at-tashbih alladhi yakunu wajhu ash-shabah fihi kadhalika tashbihan ghayra tamthil, na tashbihi ambayo wajhu shabahi wake unakuwa hivyo inaitwa tashbihi ambayo ghayru tamthil. Kwa hiyo amekuletea katika sehemu hii ya kwanza mifano miwili, kauli al-Buhturi na kauli ya Amrul Qais, akitaka kuonyesha kwamba tashbihi hiyo ni kama zile zilizopita. Wajhu shabahi, mfano atakumfananisha huyo bwana mkubwa, atakumfananisha rafiki yako, atakumfananisha na bahari. Wamfananisha na bahari katika nini? Yeye ni kama bahari kwa ukarimu, yeye ni kama bahari. Aha. Bahari na mambo mengi, kama bahari katika nini? Si Ibn Abbas ameitwa bahari katika upana wa elimu yake, na mfano wa vitu kama hivyo. Lakini wewe unachokusudia ni kutengeneza mafungamano baina ya huyu mushabahu na mushabahu bihi katika vitu viwili vitatu vinne vitano, lakini sio sura, sio sura. Inaambiwa tashbihi hiyo, tamthili hiyo, tashbihi hiyo ghairu tamthili, kwa sababu ni tashbihi ambayo ni mufrad, wajhi shabahi wake ni mufrad. Msisizie, itakuja hapo. Waqala Abu Firas al-Hamdani, na amesema Abu Firas al-Hamdani, umesoma walma'u, sikiliza, walma'u yafsilu baina rawdhi az-zahri fi shattayn fasla, majzuu al-kamil. Walma'u yafsilu, na maji yanapambanua, baina rawdhi az-zahri, kati ya bustani la maua, maji yanapambanua, yanatenganisha kati ya bustani za bustani ya maua, fishattaini, inapambanua katika pande mbili, fasla, kupambanua. Kwa hiyo una bustani pale ya maua nzuri kabisa, moja huku kulia, nyingine kushoto, katikati panapita mto wa maji. Ule mto ule wa maji au yale maji yanatenganisha yale mabustani mawili, almau walmau yafsilu baina zahri, baina rawdhi zahri, maji yanatenganisha kati ya maua au kati ya bustani ya maua, fi shattaini, katika pande mbili, faslan, kupambanua. Asema kabisatin, kabisati washin jarradat aidil quyuni alayhi nasla, ni kama busati lenye kuna kishiwa. Kabisati washin, kama busati lenye kuna kishiwa. Jarradat aidil quyuni, imechomoa mikono ya mafundi wenye kufua vyuma, wamechomoa, alaihi nasla, wamechomoa juu yake mkuki, au imetandika mikono hiyo ya mafundi mikuki. Pangekuwa na ubao tungechora. Anasema
taswira analeta, yeye ameona bustani zenye maua mazuri kabisa upande wa kulia na upande wa kushoto, katikati pana mto wa maji unapita namna hii. Sasa yeye alipokaa akalitazama bustani ile na maji yale, akaona ni kama busati lililonakishiwa hivi. Kuna busati huku limenakishiwa zuri kabisa la kijani, mathalan lina vijirangi rangi vya njano pale vyekundu, kama busati vile. Alafu katikati pamelazwa mkuki mpya kabisa, umefuliwa karibuni tu. Sawa, asema ile sura anayoiona, ile sura anayoiona katika bustani ile ambayo imetenganishwa katikati na mto wa maji, akiitazama aona kama vile busati zuri lililonakishiwa vizuri, na katikati pana kijimkuki pale kimesimama. Kwa hiyo lile ile maua yaliyopo katika bustani ndo kama zile nakshi zile katika busati. Yule mtiririko wa maji pale ni kama mkuki hivi. Kwa yeye amefananisha sura aliyoiona. Umeelewa? Sio, umeelewa? Umeeleweka, eh? Kwa hiyo kuna kufananishwa sura. Mtu anaweza kutazama kitu khayali, akawa amejenga mawazo. Wewe unaweza kutazama tu katika nguzo kuona hapa mbona kama mtu hapa. Kuna hivi pale kichwa. Lakini hakuna mtu, ni mawazo yako tu umeyatengeneza, umeyajenga kwenye akili yako, sio? Sasa yeye ameitazama ile bustani vizuri na maua yake na kila kitu na namna inavyopendeza. Kwa hiyo alipoitazama na ule mtu alivyopita pale, aona kama vile ni busati fulani hivi, katikati pamewekwa mkuki pale. Ndio maana anasema kabisati washin jaradat aidi lquyuni alayhi nasla walmau yafsilu baina raudhi zahri fi shattaini fasla kabisati washin jaradat aidi lquyuni alayhi nasla, na maji yanapambanua kati ya bustani za maua katika pande mbili, kuzipambanua kama vile busati lilionakishiwa, ambalo ni kama busati linakishiwa. Alafu kaja katika maneno mengine, jaradat aidi lquyun alayhi nasla, imetandika mikono ya wale wafua vyuma juu yake. Imetandika nini? Nasla, mkuki. Wafua vyuma wale wametandika mkuki juu ya ile bustani pale. Ashattu janibu nahari alwashu nau min athiyabi lmankusha wajardu saifi salluhu. Sawa, mefahamu? Hiyo ndio tashbihu tamthili. Soma Albahth. Undhur bada dhalika ila tashbihati taliya. Yushabihu abu firasin hala ma'i aljadwal wa huwa yajri baina rawdataini ala shati'aihi halahuma azzahru ببدائع ألوانه منبثا بين الخضرة الناضرة بحال سيف لماع لا يزال في بريق جدته وقد عفوا هبا نمسيما جردت أيدي القيون عليه نصلا. نصل النصل حديدة السيف أو السهم أو الرمح أو السكين. نصل كل تشومة كل تشمة كل تشوبان كل تشومة تشوبان سابقا نمبيني على فكنا chuma kile. Sasa kwenye upanga inaitwa nasi, katika mkuki hivyo hivyo kile chuma chake. Hapa alichokusudia ilikuwa ni upanga, lakini naslu hadidatu saif au sahmi au rumhi au sikini. Nasli ni kile chuma, kile chuma kile kilichopo katika upanga au katika mshale au katika mkuki au katika kisu. Sasa bustani imepambanuliwa na mto katikati. Sura yake ninayoipata mimi ni kama
usati lilonakishiwa vizuri, katikati pakawekwa upanga pale wenye kumeremeta, ambao umetoka sasa hivi kiwandani kwa wafua vyuma. Rudia tena maelezo hapa, tutafsiri na fusha tarjama. Yushabihu Abu Firas, yushabihu Abu Firas hala ma'i aljadwal wa huwa yajri bayna rawdatayn ala shati'ayhi حلاهما الزهر ببدائع ألوانه منبثا بين الخضرة الناضرة بحال سيف لماع لا يزال في بريق جدته، وقد جرده القيون على بساط من حرير مطرز، فأين وجه الشبه؟ أتظن أن الشاعر يريد أن يعقد تشبيهين؟ الأول تشبيه الجدول بالسيف، والثاني تشبيه الروضة بالبساط الموشى. لا، إنه لم يرد ذلك، إنما يريد أن يشبه صورة رآها بصورة تخيلها، يريد أن يشبه حال الجدول وهو بين الرياض بحال السيف فوق البساط الموشى. فوجه الشبه هنا صورة لا مفرد، وهذه الصورة مأخوذة أو منتزعة من أشياء عدة، والصورة المشتركة بين الطرفين هي وجود بياض مستطيل حوله اخضرار فيه ألوان مختلفة. هنا على سيما wanasema hawa waandishi wawili rahmatullahi ta'ala alayhima, undhur baada dhalika ila tashbihati taliya, tazama baada ya hapo kwenye tashbihi zifuatazo, hebu zitazame. Yushabihu Abu Firas hala ma'il jadwal, Abu Firas al-Hamdani anaifananisha hali ya maji yaliyoko katika mfereji al-jadwal, kwa mfereji jadwal kijito, jadwal kijito, kijimto kidogo kile, na hali ya kijito, maji ya kijito. Wa huwa yajri, na hali ya kuwa maji hayo yanatembea, baina raudhatain, kati ya mabustani mawili, ala shati'aihi, kwenye pande zake mbili, kingo zake, ala shati'aihi, juu ya kingo zake. Hallahuma zaharu, ambao mabustani ambayo yamepambwa na maua, hallahuma zaharu, yaliyopambwa na maua, bibadai'i alwanihi mumbatha, kwa rangi zake nzuri nzuri. Badai'i alwani, rangi nzuri nzuri, nidhafatu sifat ila mausufiha, alalwanu albadi'a, bilalwani albadi'a, kwa rangi zilizokuwa nzuri. Mumbatha, zenye kutapakaa, baina alkhudrati nadhira, kati ya ukijani wenye kunyinyia, wenye kunyiritika, ule kijani kibichi. Bihali saifin lamma, amefananisha na hali ya upanga wenye kumeremeta. La yazalu fi bariqi jiddatihi, ambao bado uko katika kumweka kwa sababu ya upya wake, umweka kwa upya wake. Bariqi jiddatihi, waqad jarradahu alquyun ala bisatin min haririn mutarraz, na hali ya kuwa wameutandika, wameuchomoa huo upanga wafua vyuma, wakauweka juu ya busati la hariri lenye kudariziwa, ala bisati haririn mutarraz, juu ya busati, juu ya busati la hariri au zulia la hariri lenye kudariziwa, lenye kutiwa nakshi. Fa aina wajhu shabah, kwa wapi wajhu shabah hapa? Atadhunnu anna shaira yuridu an yaqida tashbihain, hivi unadhani kwamba mshairi anakusudia kufunga tashbihi mbili? Alawal tashbihu aljadwal bisayf, tashbihi ya kwanza ni kufananisha jadwal kijito na upanga. Wathani tashbihu rawdati bilbisati lmuwasha, na ya pili kufananisha bustani na busati lenye kutiwa nakshi. Wewe waona kama kakusudia hivyo, kwamba ataka kusema huu mto ni kama upanga na hizi bustani ni kama busati. Waona amekusudia hilo? La, innahu lam yurid dhalik, yeye hakukusudia hilo. Innama yuridu an yushabbiha suratan raaha, hakika yeye amekusudia kuifananisha sura aliyoiona, bisuratin takhayyalaha,
na sura aliyoiwaza, amewaza tu katika mawazo yake. Yuridu an yushabbiha hal aljadwal wa huwa baina riyad bihali saifi fawqa albisat almuwashsha, anakusudia kuifananisha hali ya kijito na hali ya kuwa kijito hicho kiko kati ya bustani na hali ya upanga iliyokuwa juu ya busati iliyonakishiwa. Fawajhu shabahi huna suratun la mufrad, wajhu shabahi hapa ni sura na sio mufrad. Wa hadhihi suratu ma'khudhatun au muntaza'atun min ashya'a idda, na sura hii imechukuliwa kutoka katika vitu vingi. Wa suratu almushtarakatu baina at-tarafayn, na sura yenye kushirikiana kati ya pande mbili. Hiya wujudu bayadhin mustatilin hawlahu khidrarun fihi alwanun mukhtalifa, ndio wajhu shabahi huko hapo ni ile sura ya kupatikana weupe ulio katika urefu wa mstatili, katika umbile la mstatili. Sasa kwa mustatili au murabba, sasa hili katika umbile la mstatili, pembe nne, lakini pembe mbili ziko ndefu kuliko zile mbili nyingine, haziko sawa. Zikiwa sawa zinaitwa murabba kwa Kiarabu. Sisi tukakopa kwenye Kiswahili tukasema hivyo, pembe mraba, mstatili, mudawar, duara. Pembe tatu tukarudi kwenye Kibantu, sawa, muthallath, pembe tatu, lakini murabba, murabba, mraba, mustatil. Kwa hiyo atakuwa anataka kuonyesha kuna weupe uliokuwa mstatili, haulahu khidrar, kando kando yake kuna ukijani, fihi, ndani yake pia, alwanu mukhtalifa, kuna rangi tofauti tofauti. Ndicho alichokusudia kukifananisha hapo. Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.